sikuizi wanawake ndio wachapakazi, ndio ita maendeleo kuliko wanaume. Ni wa ukoo wenu. Hao wanaume ambao hawachapi kazi wanazaliwa na wanawake ni wanaume wa ukoo wenu. Ukiona wanaume maendeleo nyuma kuna mwanamke pumbavu, ukiona imeendelea nyuma kuna Mungu. Na kama inakukera basi, na hata ukiona mwanamke naye ameendelea nyuma kuna mwanaume. Hiyo mnafikiri misamiati ni mizuri, inawaharibia nyenyewe wanawake. Mnafanya haya majamaa ya bweteke. Wanawake ndio wanawake ndio wenyewe. Ndio wanaweza, ndio familia. Inabweteka tu jamaa tu. Inatoka saluni kunyoa nywele nyumbani. Si mezani nyenyewe ndio mnaweza. Basi. Hawa wanawake ambao wanaleta maendeleo nyumbani, si mwanamke ndio nyumba, ndio familia, ndio chapati, ndio vitumbua nyumbani mwanamke, ndio wanawake wa ukoo wenu. Sisi kwetu, wanaume wa kwetu. Mimi ni chifu Mwasa Ndume. Kwenye maa yangu, nikiona kuna mwanaume alimi, anakunywa pombe na muazibu. Nataka mwanaume anakuwa wa kwanza kuingia shambani, wa mwisho kutoka. Ndio kwetu, si kwenu. Na sio kwenu, kwa Afrika wote tu tulivyo. Hao ambao wanawake ndio wachapakazi ni kwenye ukoo wako wewe. Sisi kwetu wanaume ndio wachapakazi. Kwetu kazi ya mama ni kulea watoto. Kuhakikisha watoto wanakuwa katika maadili, aidha ya Kikristo au ya kikabila au ya kifamilia, ndio kazi ya mama.